misi kujui na atujuani, neza kukunja vibaya na umesikie. Mimi nivile ni mwanaume na jikazanga kisapuni uwa sipendi kusema sema mambo langu. Lakini sasa vile ampendo yo bibi yake kama mjinga kusema kweli. Chua ni kwambie dem siku ingine tuheshimi yangu. Wachana na nguo yangu. Kwanza nikipita unasongo. Wesikili zaya cha kwambie. Mamako anateseka juu yako.